Karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Damien Evans. Kampuni ya kusambaza umeme nchini Kenya Power imekanusha madai kuwa huenda kulikuwa na hitilafu ya umeme iliyosababisha mkasa wa moto katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha huko Kieni, kaunti ya Nyeri. Kufikia sasa wanafunzi 21 wameaga dunia kutokana na mkasa huo wa moto Alhamisi iliyopita. Haya najiri huku maandalizi ya kuchunguza miili ikiendelea katika makafani ya hospitali ya Naromoru Level 4 hapo kesho. Mwanahabari Clement Masombo anaarifu. Siku ya tano tangu mkasa ulipotokea katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy, kiini cha mkasa huo kimesalia kuwa fumbo miongoni mwa wazazi, wanafunzi na hata asasi za serikali zinazofanya uchunguzi kuhusu kisa hicho. Hayo yanajiri huku kampuni ya kusambaza umeme nchini Kenya Power ikijitenga na mkasa huo. The line supplying the school is a low voltage line from our Mwiga substation. At the time when the fire incident occurred, supply was stable on this line with no reported incidences. All the Kenya Power installations, including the meter, supply cable, earthing, low voltage and high tension fuses, and the transformer were intact. The fire did not affect two prepaid meters located within the larger school complex. This was also the case for all other adjacent customers supplied by the same transformer. Kenya Power inasema kulingana na uchunguzi wao, hakuna uhusiano mkasa huo na hitilafu ya aina yoyote ya nyaya za kusambaza umeme shuleni humo. Based on the findings of the preliminary analysis of our protection systems from the meter box to the substation where the medium voltage line serving the school emanates from, we have ascertained that there was no link between the cause of the fire and the fault on our network as alleged in a section of the media reports. The company will continue to work collaboratively with other investigating agencies to establish the cause of fire. Siku ya Jumanne, maafisa wa idara ya upelelezi nchini walikita kambi shuleni humo wakiendeleza uchunguzi kwa ushirikiano na idara nyingine za serikali kwa maandalizi ya ufunguzi wa shule hiyo na masomo kuendelea. Upasuaji wa maiti za wanafunzi 21 waliofariki kutokana na mkasa huo siku ya Alhamisi utafanyika katika makafani ya hospitali ya Naromoru Level 4. Clement Masombo, KTN News.